ametukia pade ya back left. Hamofutoka amemujika kutoka juu mpaka chini. Kisani kikubwa. Amenyorewa akakatwa hivi. Washana na huyo ni mu Nigeria na hawalipagi biro. Alo, nazungumza na Ndegwa. Unaongea na Ndegwa. Umekuwa ukishiriki katika shirika la Shinda? Nani nisikia hiyo sauti nikakupenda. Nakuru paka. What's going on? Mpaka nasikia saa hizi university za huku marechara hata wapatiani cut. Ba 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 1 2 3